Peter Museni, alias Margaret Mutoni Kucheni, was murdered in a rental house. Your Honor, in the course of the investigation, I have managed to arrest the respondent. Before court, kusema kuhusu hilo bila polisi, naomba kukusudia kituo cha polisi tuweze kufanya uchunguzi dhidi ya hayo madai kwamba tulisababisha mauaji. Unataka kusema imeruhusu afisa kuzuia kituo cha polisi kwa muda wa siku saba ikaweza kufanya uchunguzi kesi itatajwa tarehe 5 mwezi wa Februari.